Jirani ananipigia simu akinielezea amepata mtu amefunga ng'ombe kwa mti anaishukulikia kama mwanamke. Sasa niliweka chini shughuli zangu zenye nilikuwa nafanya, nikakimbia nikaenda huko nikaona amechukua ng'ombe amewekwa kwa msitu, ameingiza ndani kabisa na amefunga miguu ya nyuma baa moja na miguu ya mbele ili ng'ombe isipige mateke. Alafu ako anaishukulikia. Sasa vile tulifika hapo na huyo mtu alitoroka. Hatukumjua. Sasa tunashangaa sana wanaume badala ya kutafuta wanawake wanatafuta ng'ombe mnyama zetu zenye tunafuka. Sisi hiyo ndio pengi yetu. Na sisi akili zetu sote tunaishia hapo. Mtoto amefanya mtihani, tunataka kutuuse hiyo ng'ombe tupeleke mtoto shule. Unapata mtu ameishukulikia. Na mtu mwingine ama kama mchuruzi akisikia wameshukulikia ng'ombe hawezi nunua, ataipeleka wapi? Na hiyo tena huwezi fuka kwa poma. Sasa hatutaki watu kushukulikia mang'ombe za wengine. Tafuta mwanamke yoyote patala ya ng'ombe. Akituachie wanyama sisi tutafute nini? Tufanyie kazi nyingine. Hata inaweza peleka kwa pucha wachinje. Nani atakula hiyo nyama kama wewe umeshukulikia hiyo ng'ombe? Mimi ng'ombe yangu ilitoka asubuhi. Mtoto akaenda kufunga huko kwa msitu. Sasa venye amefunga ng'ombe, amerudi huko kuangalia ng'ombe zimekuwa tu zote sawa. Akachange tu mang'ombe zote akazifunga mahali pamoja. Sasa nimekuwa tu kwa boma, nikasema acha mimi pia nitoke huko nifanye shughuli zangu. Kidogo tu niko naona mkasana niambia ati kuna ng'ombe imepatikana huko ati juu na ni ng'ombe ya black. Na tu wameifunga na wajui ni ya nani. Na mimi nikamuuliza ng'ombe ya black sinaweza kuwa yangu? Ati acha nifike huko nione. Alafu nirudi. Hata hiyo mkasa ajui ng'ombe yangu. Sasa venye ameenda kufika huko akapata ati kuna mbaba amekuwa huko anasema ati nimekuwa naingia hivi kwa njia ya msitu hivi na nikaona mtu anatokelezea tu hapa mbio. Sasa venye mtu ametoka mbio kuangalia hivi naona ng'ombe amefunga miguu ya nyuma kwa miti. Miguu ya mbele amefungia kwa miti. Na hii ng'ombe ukiangalia ni kama amereprebu tu ng'ombe. Hasa ng'ombe yuko tu hapo hivyo. Paka venye wamefungua ng'ombe mkasa akarudi tena kuniita. Nimeenda nikaangalia ng'ombe ni yangu. Na nimeona ukweli ng'ombe ameifanyia venye alikuwa anataka. Na mtu mwenyewe hajaonekana. Sasa yenyewe kama watu wa pato pali nasaliwa. Pato kuona kisa kama hii. Pato kuona mtu kama na repa ng'ombe. Kwa kimila yetu kukusi ni mbaya. Si mzuri. Hiyo ng'ombe inatakiwa kuuza etoke. Ende palingine. Watoto sikusi wanakula kitu kani. Wanakunywa bangi au wanakunywa pombe achanga ndio anafanya au anaenda na mnaenda na wasichana wa wanawake ni mingi. Aende kwa wanawake anaenda kwa ng'ombe. Sipate kuona mambo kama hiyo. Hiyo ni mbaya. Na hii ni uchinga na huyu mtu akipatikana tunampatia ng'ombe na aende nayo na atupatilishie atupatie ingine. Kwa sababu yeye akue mwanamke wake na atupatie ng'ombe. Kwa sababu mtu ukioa mke paka upeane mahari. Sasa huyu akue mwanamke wake na atupe mahari. Kwa wazee tunasemanga hivyo kwa sababu hii ng'ombe hatuwezi kufuka tena. Hii maziwa hatuwezi kunywa na watoto yetu. Tutakuwa tumeharibu watoto, hatuwezi kunywa hiyo maziwa. Hiyo chazo, hiyo pombe, si ati pombe inafanya. Pombe mkunywaji wa pombe hauwezi fanya hizo vituko. Mkunywaji wa pombe utakuwa melewa, hauoni hizo vitu. Hata mwanamke kwa nyumba hauwezi tumika na mwanamke. Mulevi hawezi fanya hizo vituko na mulevi hawezi ipa. Mulevi shita yake kulewa na kulala.